Game ya Chelsea. Chelsea kichwa. Taweza. Iti, na kuna form ingine hapa weekend zone hakuna. Do hii game hii bet ikivana buda. Ikuchafua ni kwa kunywa buda. Na uko na manzi. Eh, manzi. Usikii squeeze mamanzi wananiponya kwa buda. Usijali buda, usijali kuna mamanzi. Na umecheki form za Jonte squeeze. Jonte. Eh, hey, Jonte squeeze ashikiki. Usikii ni manzi hata manzi. Manzi hadi sioni bana. Usikii sa Jonte akileta tu manzi hivi. Eh, hey, anazima light bro. Etazima light bana. Unajua tunakaa na float same na sijai muona bana. Kwani hizo ni vitu breathing tu. Eh, shida Jonte tu si unaelewa tu vitu zake. I'm going to get you a man. Ama tule tukitu wako. Sasi nyi mnajiita masingo boy. Dry spell itawamaliza bro. Haya. Tuongea ama tucheze chini tawamazi wako. Acha ujinga. Sasa angalia luku unapiga. Viatu mnakaa kama unaenda SDA. Cheze chini. Cheki manze. Afu unafananisha. Cheki acha na viatu. Nyi ndani huko. Wewe kwenda huko. Hamna mambo.